Basketball 255. Leo katika session yako tupo kwenye viwanja vya Spiders tukija kuwatembelea, tukiangalia wachezaji jinsi gani walivyoichukulia katika positively kwamba hii likizo kwa wao ni muhimu kuweza kupush na kuongeza viwango vyao, kwa sababu wachezaji wengi ambao tumekuja kuwakuta hapa ni national team materials na ni wachezaji ambao wanategemewa katika kikapu cha Tanzania. Tuwasikilize ili tuweze kuona kusikia ni nini ambacho wao wanacho kichwani mwao. Kwa jina anaitwa Jonas. Ya, ni mchezaji wa timu ya vijana basketball club. Hii issue ya coronavirus ni serious. So kutokana na vitu vingi vimesimama, baadhi ya vitu vingi haviendi na nini, baadhi ya viwanja vingi vimezuiliwa kufanya mazoezi. Kwa mimi imeniathiri. That's why nimeamua kuchukua mimi muda wangu mwenyewe binafsi wa kuamua ku train, kufanya mazoezi ya vile vitu ambavyo naviona kwa upande wangu mimi havikwa niko weakness. Kuna vile vitu ambavyo sivifanyii vizuri kwenye game. That's why nimechukua muda mwingi wa kufanya mazoezi mimi binafsi. Jina naitwa Ali Faraja Dawa. Nachezea timu ya vijana City Bulls. Niseme kwa upande wangu, yani nimeshukuru kwa sababu kama unavyojua vijana tumeanza vibaya, lakini haijalishi una win or lose, we gotta finish hard. Sawa? So kwangu mimi imekuwa yani kama ni opportunity ya mimi kufanya mazoezi, yani kufanya mazoezi magumu kama hivi unavyotuona, tunaingia beach na nini, tunafanya mazoezi vitu ambavyo tunatokea kufanyia kazi kwenye game na nini. Kwa hiyo niseme kama it's a chance kwa mimi, kwa nashukuru. Jina naitwa Ladislaus Msato, mchezaji wa timu ya JKT. Nina kidogo program ya physical na coach Fifi kutoka Anipu Basketball, na tulikuwa na program ya mazoezi asubuhi pale kwa sababu tuko hapa uwanjani kwa ajili ya kuangalia na program nyingine ambayo inaweza kuendelea hapa. Lakini pia kwa pande nyingine sasa pia nimechukulia positive kwa sababu labda useme kwa kuja kwake yenyewe ifahamu sasa hivi nipate sema muda mwingine kwa mazoezi langu mwenyewe kama mimi. I mean zoezi la individual. Kwa hiyo kwa kuja kwa corona nipa kidogo muda mwingine mimi nafanya zoezi ambalo naweza kunijenga zaidi. Kwa hiyo katika side zote mbili inakuwa ina effect, lakini katika side kubwa ambayo inaweza kuaffect naona ni negative kwamba sema yani imenyima muda kucheza sana uwanjani. Asante sana, nadhani umeweza kuwashuhudia. Shukrani sana, kesho tena tutaonana kuangalia ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa basketball.